Nehemia alikuwa anajenga ukuta ya Jerusalem. Lakini kulikuwa na watu kama hawa wa siku hizi. Wajeuri, mwingine alikuwa anaitwa Tobias, mwingine alikuwa anaitwa Sanballat. Watu wajeuri sana. Walikuwa naenda wanamwambia, ati wewe unataka kujenga hii wall. Tuoni vile utafaulu. Hii wall yako, hata mbweha tu ikisimama juu yake inaanguka. Sindio? Sindio, kuru moja tu na hawa wanatusumbua. Wale hawakufaulu, Sanballat na Tobias hawakufaulu. The wall was Jerusalem was built. Hawa wetu hawawezi kufaulu. Tutatengeneza Kenya ambayo itafaa wa Kenya wote. Our bishops to the clergy, continue to pray for our country. Continue to pray so that the will of God can prevail in this election and in the Republic of Kenya. Asanteni sana, na tafadhali na waomba, kama kuna product ya bottom up, ni huyu, anaitwa Malala. Alikuwa MCA hapa. Haka songa, amekuwa senator. Ndio huyo, kwa mapenzi ya Mungu, atakuwa governor. That is a demonstration of what God can do. When we say bottom up, they are living examples like this man here, Cleo Malala.